Iyo mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Siku hii ya leo, ndugu mtazamaji, nimekuwekea video hii ya mafunzo jinsi ya kusuka nywele za mkono, mtindo huu ambao unauona ndugu mtazamaji. Na kama bado hujasubscribe ndugu mtazamaji, na kuomba subscribe sasa kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Utaona kikengele cheusi, utabonyeza pia. Na hicho kikengele kitakusaidia wewe kuwa wa kwanza kupata taarifa kila ninapokuwa naweka video mpya za mafunzo ya ususi wa aina mbalimbali ndugu mtazamaji. Na kuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, lakini na kuomba pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.